Madaktari wametoa wito kwa mataifa ya jumuiya ya Afrika Mashariki kusitisha ubinafsishaji wa sekta ya afya. Chini ya vuguvugu la muungano wa sekta ya afya kanda ya Afrika ama ya Mashariki na kati. Sekta ya afya that is performing worse in percentages is Kenya at 4.4%, and Kenya has again almost the highest number of unemployed healthcare workers across the East Africa. The solution to social services, the healthcare and other public utilities is not privatization, is by government investing and investing properly. If we are to see universal healthcare, that is access to healthcare by the Kenyans, then the budget need to reflect the same.